bavyeyi iyo umwana aronkeje incanco zose kandi kugihe araheza gakurana amagara meza I just promise you guys don't be crazy tomorrow. Mara kwanza na mara pili Harmonize amekuja hapa yuko ndani ya management ya WCB and right now unakuja huko kama single artist. Ni kitu gani ambacho unatuletea Harmonize? Harmonize is a guy and is just making music. I'm going to tell you ngoma zimeongezeka a lot of songs. This is my second time. Mara kwanza ni mara ya pili. So yeah man, I'm excited to see my fan and to say everybody is happy. Nimefika Burundi like 4 years ago. So nimeona Burundi and mazingira, the airports, and kila kitu kimebadilika. So I just feel good man and I'm proud of Burundi government and everybody. Yeah man, tunamove. Yeah, mashabiki zako wengi wanakuzua katika nyimbo kuanzia miaka ile nyimbo ambazo uko ndani na WCB and right now umerelease album yako. Unahisi unakaribia kurelease album yako. Unahisi ni burudani gani ambayo unaweza kuwapa? Na tunavyosikia kwamba huruhusi kupiga ngoma ambazo umetoa ndani ya WCB. Nani kukabili? Maneno mitandaoni. Usisikize maneno mitandaoni. All right. Nice. Album yako ni artist. I don't have any problem with WCB. WCB is my family. I was there. I just respect everybody. Yes. Harmonize. Heshima kwa hilo. Heshima. Heshima kwa hilo. Of course, man. It's time to take East African music to the world, man. Over here, we did a lot of artists from Burundi, and I'm a big fan of Burundi music. So I think it's the right time because I'm here today, tomorrow. So yeah, anything can happen, man. Yeah. Yo, man, a lot of them. I'm a big fan of them, so I don't want to mention. I know. Kesho nikukuja wa kina mama duniani na albamu yako kuna ngoma ambayo ni kwa ajili ya kina mama. Ni ujumbe gani ambao unatoa kwa mama wa Burundi na East Africa kwa ujumla? Yeah, man, the song I'm dropping tomorrow before I leave and it's special. Nimeamua kabisa kwamba I love na penda mama wote duniani but mama wa Burundi I just feel like it's special for them. So that's why I'm here and I'm dropping the song tonight and the video is tomorrow. Imagine I'm dropping the song when I'm in Burundi Bujumbura. Yeah, konde. Bavyeyi iyo umwana aronkeje incanco zose kandi kugihe araheza gakurana amagara meza.